Kenya, viongozi wanao ni threaten wakisema na incite wananchi na kuincite wanajeshi na polisi na viongozi wengine, maneno yao sio ya ukweli, ni ya uongo mtupu. Wakenya, msikubali mtu kuwahusia uoga hata dakika moja. Biblia inasema hakuna siku giza na nuru watatembea pamoja. Nuru ikija, giza huwa inajitenga. Kuna viongozi fulani wananithreaten kwa sababu ya kuongea ukweli. Lakini huu ni ushahidi wa kutosha, kifo cha wanajeshi wetu akiwemo jenerali mkuu wa wanajeshi Ogola sio kifo ya kawaida, ni kifo ilikuwa imepangwa. Wakenya, maneno aliyoyatamka na ulimi wake President William Ruto juu ya jenerali Ogola kuhusiana na uchaguzi wa 2022 yana uhusiano wa karibu sana na maneno aliyoyatamka President Putin wa Russia juu ya Prigozhin kabla ya kifo chake na baada ya kifo chake. Wakenya, ebu sikizeni kwa makini maneno aliyoyatamka President Putin wa Russia, ndio muweze kuamini yako na uhusiano na maneno ya President William Ruto yale aliyotamka juu ya jenerali Ogola. I want to address this message in English to the entire world to make sure that I will be well understood by everyone. You for sure heard about the tragic accident of Yevgeny Prigozhin the other day. Well, it was not an accident. I know that you know, and that you know that I know. So let's be clear and honest about all this after all. I don't care anymore. A quick Russian missile shot his plane down, and he was gone. 2 months ago, he tried to attack me with his army. I got to admit that I was very surprised that he believed that he could get away after what he did. When he visited me in Moscow, after his attempt to take me down, I gave him a little tap in the back, saying that we can forget about all this. He believed me. What a fool. I never forget and never forgive treason. I hope this is a clear message to everyone who'd fancy attempting a similar action. It won't be. A Kenya, niliwaambia hata wakinithreaten nitatoboa siri, hakuna mtu anakufanga mara mbili. Ni mara moja tu kama Ogola. Ebu wa Kenya sikizeni maneno ya President William Ruto aliyoyatamka juu ya generali marehemu Ogola. Ogola is among the people who went to bomb us to try on overturn my victory. Do you know that? Ni kitu ngumu sana kusema kwamba mtu ambaye ameshitakiwa na maofu kuhusu binadamu anaweza kupatiwa kiti hicho cha kusimamia binadamu. Mimi sijasikia jambo kama hilo. Hayo ni maoni yake ambayo kikatiba ako na uhuru wa kuwa na maoni kama hayo. Kuna wengi, mimi nikiwemo, ambao niko na maoni tofauti. Sina maneno mengi ya kuambia Wakenya, lakini binadamu yote aliye na roho wa Mungu na hekima ya kufafanua maneno ya binadamu ataelewa mwenyewe nini kilisababisha ajali ya ndege iliyoua wanajeshi wetu akiwemo jenerali mkuu wa wanajeshi wetu marehemu Ogola. Na Mungu ailaze roho ya marehemu Ogola mahali pema peponi pamoja na wenzake mashujaa wetu, watakumbukwa milele. Amina. Ururi wa devu makoro vete na pinge. Tuamenya vega nuwari reje yemu. Tusoke tuanenu wara gire auka. Fadha kaisa mudiora oa muena muge. Kongo karamba tomenyore awa mura gire. Tombo e juli wa dina zedike iwere. Kenya yo devu makoro bugere. Nina isimake uro kibiriti.